Udaku teule, umbea, olo dhahiri, mwenzangu siule. Usikize si ubakishe ndo maneno kamili ya kwangu. Kukaribisha wewe katika hii channel ya Present Ali. Na leo katika stories ambazo zina run town, ni stories za kufurahisha sana. So stay tuned. Leo Vera Sidika amewasha moto tena katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya yeye kuwasha moto na mpenzi wake ambaye waliachana, kusaizi sio wapenzi tena. That is Otile Brown kuwasha sana moto katika mitandao ya kijamii. Lakini mimi nahisi kwanza kwa hili angengoja tuifurahie hii Malodha Challenge. Sema watu wanaanguka sana. Umeanguka? Hebu niambie katika sehemu ya comment section ili tuende sawa au sio? Sasa Vera Sidika ameweza kuachia video ya wimbo wake. Wimbo ni mkali sana sana. Mashairi yamepangwa vizuri sana. The audio and the video quality is super dope. Naomba tufanyie quick review wa video hii. Wimbo unaitwa Nalia. Audio amehusika Mkuu TDB na video amehusika True D Production ambayo inasimamiwa na Mkuu Samidi. Na mwisho kabisa video vixen aliyetumika ni Kalisa kutoka uko Tanzania 255. Wimbo huu dada analia sana sana akimchana mpenzi wake aliyemwacha. Na mimi nahisi huyu atakuwa ni bad man Shivo, unamfahamu mshikaji? Vera Sidika anasema kuwa mshikaji aliomba hela sana, akachepuka sana licha ya alivyopendwa, aliyofanyiwa na kudhaminiwa na boss girl. Na mwisho mshikaji alitaka kiki tu, ila hakutaka mapenzi hata kidogo. Vera Sidika katika wimbo huu pia amefunguka issue ambao wengi mlikuwa mnataka kujua kuwa ni kweli alitoa mimba au alikuwa anasingiziwa. Na amefunguka kuwa alitoa mimba, na sababu ya kutoa mimba hiyo ni kuwa mshikaji walikuwa wakikosana sana. Hiyo ilikuwa ni sababu ya yeye kutoa mimba yake. Video tayari iko YouTube na inafanya vizuri sana hapa 254. Sijui 255 inafanyaje. Hebu niambie katika comment section na usisahau kunifollow Instagram. Mimi naitwa DJ Anka, DJ Anka. Boyo mtamu we, utaurambaji ukaubakisha.